Rwanda ndio mabingwa wa mashindano ya timu mseto ya uendeshaji baiskeli baada ya kukamilisha umbali wa kilomita 44.8 kwa muda wa saa 1 na sekunde 6 kwenye mashindano ya mbio za baiskeli za barabarani za Afrika za CAC zinazoendelea mjini Eldoret. Timu hiyo iliongozwa na Moise Mugisha na Dan Igandibire waliotawala kitengo cha uendeshaji baiskeli wenye uzoefu kwenye mashindano hayo ya kusisimua. Eritrea ilimaliza ya pili kwa muda wa saa 1 na sekunde 45 huku Ethiopia ikiridhika na nafasi ya 3 kwa muda wa saa 1 dakika 1 na sekunde 9. Uganda ilimaliza ya 4 na Morocco ikachukua nafasi ya 5 kikosi cha Kenya kilichojumuisha Joseph Kamau, David Kinja, Nancy Akinyi na Jelimo Kiplagat kimaliza kwenye nafasi ya 6. Mashindano hayo yataendelea kesho na yatashuhudia wanawake chipukizi, wanaume na wanawake wasiozidi umri wa miaka 23 wakishiriki kwa mashindano ya watu binafsi pia yakiandaliwa. Today we lost medal, no medal yesterday, but now we are happy because we have a world medal maybe. Yeah. Mixed team relay has been dominated and claimed.